Mwezi Aprili wanasema zaidi ya karne moja. Mwaka 1976 uchunguzi uliofanywa na jeshi la wanamaji ya Marekani ulihitimisha kwamba mlipuko huo ulisababishwa na moto wa ndani uliolipua silaha za meli hiyo na sio bomu la Uhispania au hujuma. Sasa muda ulifika, siri zao zikafichuka ya kwamba hii ni father flag operation iliyofanywa na wao wenyewe. Kwa hiyo hausiki Uhispania. Vita ilifanyika mwaka 1895. Ukweli unakuja kupatikana mwaka 1970. Ni nani anafaa kulipa fidia? Je, ukweli huu unasaidia lolote katika ukweli wa ulimwengu? Hapana. Waliolitaka limetimia. Kufuatia kushindwa kwa Uhispania, uchumi wa Cuba, miundombinu na viwanda viliharibiwa na vita. Nchi ilihitaji kujengwa upya na Marekani ilikuwa na jukumu muhimu katika hili. Wafanyakazi na wafanyabiashara wa Marekani walipata fursa za kuingia moja kwa moja katika uchumi wa Cuba. Profesa Michael Bustamante wa chuo kikuu cha Miami nchini Marekani anaiambia BBC Mundo ya kwamba kati ya mwaka 1898 1902 Cuba ilijiendelesha kama nchi inayolindwa na Marekani. Haikupata uhuru wake rasmi hadi mwaka 1902. Hata hivyo, katiba ya kwanza ilikuja na maandishi kidogo na kuwekewa kisiwa hicho chini ya ushawishi wa moja kwa moja wa Washington. Ilikuwa jamhuri huru, lakini ikiwa na kiwango zaidi cha udhibiti wa nje ya siasa kutoka Amerika, ambalo ilidai haki ya kuingilia mambo ya ndani ya Cuba. Anasema Bustamante, kifungu namba 3 cha katiba kiliipa Marekani haki ya wazi kuingilia kati. Katiba hiyo kwa mfano ilihusu uwepo kwa kituo cha jeshi la majini cha Guantanamo ambacho bado kinafanya kazi chini ya udhibiti wa Marekani hadi hivi sasa. Mapinduzi ya Castro ya mwaka 1950, viwanda vya ndani vya mali ya Cuba vilikuwa na uzito katika uchumi wa taifa, lakini viwanda na mitaji hiyo iliendelea kuathiriwa na sanaa na makampuni ya Marekani. Vitu muhimu kama vile nikeli, umeme, mawasiliano, simu na fedha vilidhibitiwa na serikali ya Marekani. Uhusiano wa kiuchumi kisiasa kati ya majirani hao wawili ulikuwa karibu. Mabango ya Coca-Cola na magari ya Marekani ambayo bado yanaonekana barabarani hadi leo yanaonekana katika mitaa ya miji mikuu ya Havana. Katika kisiwa hicho, ustawi wa anasa viliambatana na ukosefu wa usawa na ufisadi. Marekani iliunga ufisadi mkono kule Cuba. Ilimpa Batista madaraka, akawa anaimiliki Cuba kama taifa lake binafsi. Mwaka 1952 Fulgencio Batista, mwanajeshi ambaye alitawala Cuba kidemokrasia kati ya mwaka 40 hadi 44, alifanya mapinduzi na kunyakua madaraka. Kutoridhika miongoni mwa watu kuliongeza matatizo ya kisiwa hicho, na kule kuingiliwa na Marekani ilimuunga mkono Batista moja kwa moja na serikali zingine za kimabavu za Cuba kama ile Gerardo Machado kati ya mwaka 1925 mpaka mwaka 1933. Marekani ilitekeleza ukoloni mamboleo huko Cuba kwa njia nyingi. Hisia za chuki dhidi ya utawala wa Cuba. Utawala wa Marekani haikuwepo tu kwa wale wa mlengo wa kushoto, bali pia kwa wale wenye itikadi mbalimbali, asema Bustamante. Miongoni mwa waliochukizwa na hiyo, waliotaka mabadiliko hali irudi kabla mapinduzi ya Batista, huku wengine wakitaka mapinduzi ya kitaifa ya uchumi ambayo yanatapunguza utegemezi kutoka Amerika. Katika kipindi hiki, katika kundi hili la pili, ndipo Fidel Castro akajitokeza, mwanasheria kijana, kiongozi wa kisiasa mwenye mawazo ya kijamaa ambaye aliamini katika uhuru wa nchi hiyo na aliona silaha kama njia ya kufanya mapinduzi. Yeye Castro aliona amani ni kupoteza muda, basi silaha kubwa ni kutumia nguvu. Baada ya uasi wa kwanza kutumia silaha ulishindwa mwaka 1953, ambapo alitumika kifungo cha karibu miaka miwili gerezani
na kisha kwenda uhamishoni nchini Mexico. Castro alirudi mwishoni mwa mwaka 56 pamoja na mwanamapinduzi mwingine kijana wa Argentina anaitwa Ernesto Che Guevara na wanaume wengine 80. Waasi walipanga vita msituni mashariki mwa nchi. Katika kipindi cha zaidi ya miaka miwili, uasi ulienea kote kisiwani. Asubuhi ya mapema Januari 1 mwaka 1959, Batista alichukua ndege na kukimbia Jamhuri ya Dominica. Siku 7 baadaye, Castro na watu wake waliingia Havana na kwa ushindi, wakiwa na uungwaji mkono na mkubwa wa watu, na mapinduzi yalianza. Wimbi la vikwazo. Hapa ndio uasi, ugomvi kati ya Marekani na Cuba ulipoanza. Kama Castro angechukua madaraka, angekuwa upande wa Marekani, angekubali Marekani iendelee kuwatawala, Castro asingepata shida. Kosa alilofanya Castro, ama hatua aliyofanya Fidel Castro, ni kutaifisha viwanda vyote vya Marekani kwa kabidhi wananchi. Na hii ilikuwa ni declaration of war, tangazo la vita dhidi ya taifa kubwa linalodhibiti uchumi wa Cuba. Kulikuwa na watu ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani walioamini Castro ni mzalendo na alitaka uhusiano mzuri na Marekani. Master anakumbuka. Hata hivyo, mwanzoni mwa miaka 1960 matukio mawili yalivunja uhusiano huo. Kwanza, mageuzi ya kilimo yaliyoanzishwa na Castro, ambayo alijipendekeza kutaifisha baadhi ya ardhi zilizodhibitiwa na Marekani. Marekani alikuwa amenunua ardhi Cuba ambayo mwenyewe alisema ni mali yake. Kwa hiyo Castro akaichukua akawagawia wananchi wake. Master, mwandishi wa kitabu hiki, anasema anafafanua kwamba hailikuwa uwazi wa kikomunisti kwa sababu hakuwa na nia kunyakua kila kitu. Ilikuwa zaidi ni maono ya kurekebisha ubepari, anaelezea. Lakini sauti za tahadhari kutoka Marekani zilianza kusikika, huku mwanadiplomasia wa Kisovieti Anastasia Mikoyani akitembelea Cuba ili kusaini makubaliano na serikali. Mpinzani mkubwa wa Marekani katika siasa za kijiografia na kiuchumi, muungano wa Jamhuri ya Kisosialisti ya Kisovieti USSR, ulikuwa ukipata umaarufu. Mojawapo ya makubaliano kati ya Havana na Moscow ilikuwa kuibadilisha sukari ya Cuba na mafuta ghafi ya Urusi. Tatizo, viwanda kadhaa vya kusafisha mafuta nchini Cuba vilikuwa vinamilikiwa na Wamarekani. Marekani iliamuru makampuni yake kukataa kusafisha mafuta ya Urusi. Serikali ya Cuba ikaingilia kati na kutaifisha viwanda vya kusafisha mafuta. Master anasema Washington ilijibu kwa kupunguza mgao wa sukari kwa Cuba katika soko la Amerika Kaskazini, na Moscow ilijibu kwa kuwa mnunuzi mkubwa wa sukari ya Cuba. Hii ilisababisha awamu ya kwanza ya vikwazo vya kiuchumi wa Marekani, ambayo Havana ilijibu kutaifisha viwanda na biashara za Marekani. Haya ndio majibu ya Cuba. Kufikia Januari 1961, mahusiano yalivunjika kabisa na Castro akaanza mapinduzi ya kijamaa. Miaka ya mvutano zaidi miezi iliyopita, na mvutano mkubwa sana. April 1961, wapiganaji wapatao 1500, wengi wakiwa Cuba waliokuwa uhamishoni wa kumpinga Castro, walifika Cuba kwa usaidizi wa CIA katika meli ya kumpindua Fidel. Ni uvamizi unaoitwa Bay of Pigs uliozuka na vikosi vya Cuba katika siku 3 kusini mwa Cuba katika siku 3 kusini mwa nchi hiyo, baada ya Rais wa Marekani John F. Kennedy kuondoa usaidizi wa anga dakika za mwisho. Ushindi huo ulimwamrisha Castro, ambaye alizidisha mapendekezo yake la kujamaa, ili limfanya Kennedy atathmini upya sera zake kuelekea Cuba. Wametengeneza vikosi vya uasi, vikosi vikadhibitiwa, Cuba ikabaki under control ya Fidel Castro na sera za kijamaa chini ya uongozi wa USSR. Utepu wana wa Afrika